unaodumu milele. Lengo hapa ni kuonyesha kwamba ukuhani wa Wayahudi wakina Walawi ulikuwa ni ukuhani mdogo kuliko ukuhani wa Yesu Kristo, sababu Yesu hajafanishwa na Haruni, amefanishwa na Melkizedek, which is anaelezea hapo mbele Ibrahimu alimpa sehemu ya kumi wakati Lawi yuko kwenye viuno vyake. Kwa Lawi na yeye alitoa sehemu ya kumi. Saba anasemaje? Mkubwa mdogo hubarikiwa na mkubwa. Kwa kama Melkizedek alimbariki Ibrahim, by implication amembariki na Lawi, by implication amembariki na Haruni, by implication Melkizedek ni mkubwa kuliko Haruni, sawa? Alafu Melkizedek anafananishwa na Kristo, kwa hiyo Kristo ni mkubwa kuliko Haruni. Kwa ukuhani wa Lawi ni mkubwa, sio mkubwa kama Kristo. Kwa acheni kutazama ukuhani wa Lawi na Haruni, mtazameni nani? Kristo. Mwana alivyoipiga. Kwa anatafuta namna ya kumsaidia wamheshimu Kristo, akaanzia kwa Melkizedek. Kwa kitendo cha Ibrahim kutoa hapa ilikuwa ni kuheshimu, utoaji ilikuwa ni heshima, kuheshimu ukuu wa Melkizedek. Vivyo hivyo kama walio kwenye viuno vyake wametoa, ina maana Melkizedek ni mkubwa kuliko Ibrahim na ni mkubwa kuliko wazao wake Lawi na ukuhani wao. Kwa Yesu Kristo amefananishwa na Melkizedek. Kwa unaona hapa tunaonyeshwa Kristo ni superior. Ndio maana tayari tunasema kwenye sehemu ya pili, Yesu na makuhani, ukuhani wa Yesu Kristo ni mkubwa kuliko ukuhani wa kuhani mkuu, kuhani mkuu Haruni na wale na ukuhani wa Lawi. Hiyo ni jambo la msingi. Tunamtazama tena Kristo. Okay. Kwa ameeleza sehemu nyingi pale, kwa mfano kwenye hiyo 7:11 tunaweza tukacheki, anasema basi kama ukamilifu ungalikuwako na ukuhani kwa ukuhani wa Lawi, maana wale walipata sheria kwa huo, kulikuwa na haja gani tena ya kuhani mwingine ainuke kwa mfano wa Melkizedek, wala asihesabiwe kwa mfano wa Haruni? Kwa nini tubadilishe ukuhani? Akasema 12, maana ukuhani ule ukibadilika, hapana budi sheria nayo ibadilike. Maana yeye aliyenena hayo alikuwa mshirika wa kabila jingine, ambaye hapana mtu wa kabila hiyo aliyehudumia madhabahu. Maana ni dhahiri kwamba Bwana wetu alitoka katika Yuda, kabila ambayo Musa hakunena na lolote juu yake katika mambo ya ukuhani. Kwa anaonyesha ya kwamba tena tusemayo ni dhahiri sana zaidi, ikiwa imetokea kuhani mwingine mithili ya Melkizedek asiyekuwa kuhani kwa sheria na amri iliyo kwa jinsi ya mwili, bali kwa nguvu za uzima usio na ukomo. Maana ameshuhudiwa kwamba wewe ukuhani milele kwa mfano wa Melkizedek. Hapo anachambua Zaburi hapo. Kwa kama ndivyo, maana yake hatutakiwi kuendelea kupraxu kuhani wa Haruni. Hatutaki kupeleka makondoo tena madhabahuni. Hatutaki tena kuchinja wanyama kwa ajili ya uzima wa Mungu, kwa sababu kuna kuhani ambaye anatupa uzima usio na kikomo, Yesu Kristo. Tuangalie ukuhani wa nani? Yesu Kristo. Ndicho anachosema. Naangalia kwenye mstari wa 21, tumeshamaliza hapa. Angalia kwenye 9, ameelezea huo kuhani. 9:11-12. Anasema lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwepo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi isiyofanyika kwa mikono, maana yake sio ulimwengu. This is a better priest. Asemaje? Asema wala si kwa damu ya mbuzi na ndama kama Haruni na wenzake, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja. Mara ngapi? Mara moja katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa kitambo gani? Wa milele. Once and forever. Mona. Asema basi si zaidi damu yake Kristo. Asema kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ng'ombe walinyunyizwa wenye uchafu kutakasa hata kusafisha mwili, asema basi zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba roho wa milele aita milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kwa sadaka isiyo na maua, itawasafisha dhambi zenu na matendo mafu, hata mpate kumabudu Mungu aliye hai. Bwana anaonyesha kwamba hata dhabihu za wanyama hazifui dafu mbele ya dhabihu ya Yesu Kristo. Angalia kwenye sura ya 10 mstari wa kwanza, anasema basi torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, lakini sio mema yenyewe wala si sura yenyewe wa mambo hayo, kwa dhabihu zile zile walizotoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wote kuwakamilisha wakaribia. Neno wakaribia pale ni maana yake ni waabuduo. Kwa jinsi kama je, anasema kama ndivyo, je dhabihu hazingekoma?
kutolewa kwa maana waabudua kisha kusafishwa mara moja wasinge jiona tena kuwa na dhambi. Kwa lugha rahisi, muamini aliyesafishwa kwa damu ya Yesu akiamka asubuhi akajiona mwenye dhambi anafananishwa na Wayahudi waliokuwa natoa kondoo hajawahi kumwamini Yesu. Kwa unaamka asubuhi unaanza kusema baba mimi ni mwenye dhambi. That's stupidity. Na nasema kabisa kwa walisia. Wewe ni mwana wa Mungu uliyesafishwa kwa dhabihu ya milele, yenye nguvu ya milele, iliyotolewa mara moja. Anasema nachukua damu yao najisafisha. Umeitoa wapi? Sababu anayetoa dhabihu ni kuhani mkuu, na Yesu ni kuhani mkuu, aliingia mwenyewe patakatifu patakatifu kwa damu yake mwenyewe. Yes. Akusafishe wewe, utakiwa nyanyue mikono juu useme asante kwa kunisafisha. Yes. Sio nachukua damu, wachukua kwa wapi? Umefanya Yesu kondoo ambaye alikuwa anatoa kila nani? Anasema hazingekuwa kutolewa. Kwa hiyo anasema kama kuna kumbukumbu la dhambi, hiyo sio dhabihu ya Yesu. Sio maneno yangu haya. Yes. Iko plain hapa. Yes. Anasema je, dhabihu hazingekoma? Zilikuwa hazikomi kwa sababu haziwezi kuondoa dhambi. That's the difference. Anasema lakini katika dhabi hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka. Maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi. Kwa hiyo ajapo ulimwenguni nani huyo? Yesu asema dhabihu na toleo hukutaka. Anachambua Zaburi ya 40. Lakini mwili uliniwekea tayari. Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendeza nazo. Ndipo niliposema tazama nimekuja katika gombo la chuo nimeandikiwa niafanye mapenzi yako Mungu. Mwa mapenzi ya Mungu ilikuwa nini? Ni kutolewa kwa mwili wa nani? Yesu Kristo. Yes. Ndipo asema hapo juu asema hapo dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa hizo za dhambi huku zitaka wala kupendezwa nazo zitolewazo kama ilivyoamuru Torati. Ndipo aliposema tazama nimekuja niafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza ili alisimamishe la pili. Kwa la Haruni na utendaji na ng'ombe na protokoli zao unaondoka unasimama wa Kristo. Asema na kila kuhani usimama kila siku. Kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara ngapi? Nyingi ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Hizo ndio dhabihu anasema kwa klasi. Meroka 10, hebu anza 10 anzia. Unasema hivi. Katika mapenzi hayo. Wow. Mmepata utakaso. Hichi ni past participle deal done. Mmepata utakaso. Kwa ukiamini katika dhabihu ya Yesu Kristo unapata utakaso. Haujitakasi kila siku. Anasema hivi kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Kwa asubuhi hatuna cha kutoa na jioni cha kutoa. Kwa ukiri wetu ni kukiri dhabihu hiyo. Sio kusema baba mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mdudu tu. Ni sawa mimi nakulipia wewe mtoto wangu mkorofi sana, una madeni, unadaiwa kwenye kila benki, CRB zinasoma ya kwamba hapo mpaka unadaiwa M-Pesa, zaitwaje zile? Songesha. Unadaiwa na Empower. Unadaiwa na zile boostisha leo kila sehemu. Kwa tukienda kwenye kampuni ya simu mtoto wangu anadaiwa. Alafu nikaja nikaenda ninakilia kila kitu, nikasema hata deni lake lote nimelipa. Alafu huyo mtoto anaenda mtaani anaanza kusema, jamani naombeni mchango, mimi nadaiwa sana. Hiyo ni kunitukana mimi. Ni kunitukana mimi. Kwa sababu hii dhabihu ni ya milele. Yes. Sijasema dhabihu mpaka atakaposhindwa kutenda dhambi. Mpaka atakapoacha. No. Dhabihu ya milele ni Kiswahili cha kawaida. Ni perpetuity, beyond time, eternal. Kwa hiyo Mkristo hataki kujiona mwenye dhambi kila siku. Cha kwanza, kama una tabia mbaya unazozifanya, Biblia inafundisha uache. Sio useme mimi ni mwenye dhambi. Sio identity yako. Mungu amebadilisha kwanza asili yako kabla hajabadilisha mwenendo wako. Ndio maana anasema, Yesu anasemaje, ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake yatakuwa mazuri. Cha kwanza, Mungu anakuokoa, anakupa roho wake, anakufundisha sasa kukua kiroho, ukulie wokovu. Sio upate wokovu, sio utakaswe. No. Utakatifu unaanza kama asili kabla ya kuwa mwenendo. Kwa nakuwa mtakatifu kabla sijaanza kutenda. Kwa hiyo kila mara nikikosea natakuwa nijikumbusha asili yangu. Mimi ni mtakatifu. Mimi nimeoshwa. Sio nifanyeje nijioshe. Ndivyo. Kwa hiyo anasema kama nikiwa na kumbukumbu ya dhambi kila mwaka, nimeamini kwenye mbuzi. Nimeamini kwenye kondoo. Nimeamini kwenye mafahali. Angalia anaposema hapa mstari wa ngapi hapo?
Kwa kumtazama Yesu ndiye anasitiza hapa. Tusio tunatazama kondoo au tuna tabia za kikondoo. Kwenye agano la kale kujitakasa ilikuwa kawaida yao kwa sababu dhabihu hizo haziwezi kuondoa dhambi. Kwa sio kiburi kusema mimi ni mtakatifu, sio kiburi, ni kukiri uhalisia kwa kile ambacho Kristo anakifanya. Yes. This is very important.